announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. Jina Raila Odinga limeganda kwenye historia ya Kenya kama kiongozi anayestahimili mawimbi ya kisiasa kizazi baada ya kisasi. Licha ya kuwa mstari wa mbele kwenye ajenda za kidemokrasia na mabadiliko ya kitaifa, Raila Odinga alikosa urais mara 5 kama ripoti tuliyoandaliwa kwa kina. Tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2022, tangazo la mshindi wa kinyang'anyiro cha urais lilitolewa kwa mazingira magumu. Ruto William Samoei. Mheshimiwa Raila Odinga akikosa ushindi. Ilikuwa mara yake ya 5 kujitosa uwanjani, na kushindwa kwake kuliwavunja moyo wafuasi wake waliokuwepo Bomas. Raila alipinga matokeo kwa msingi wa udanganyifu wa kura. Figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. Mara ya kwanza kwa Raila kujitosa kinyang'anyironi chini ya mwavuli wa National Development Party, Raila aliibuka wa 3 kwenye uchaguzi huo, marehemu Rais Mwai Kibaki akiwa wa pili, huku marehemu Rais Daniel Arap Moi akitangazwa mshindi. Mwaka 2002 Raila aliweka kando azimio lake kumuunga mkono marehemu Rais Mwai Kibaki, lakini alijitosa uwanjani mwaka 2007 kama mgombea wa chama cha ODM. Uchaguzi ambao umesalia kwenye daftari za historia ya Kenya kutokana na vita vilivyozuka baada ya Rais Kibaki kutangazwa mshindi. Madai ya wizi wa kura yakasababisha vifo vya watu 1100 na watu 1350 kufurushwa makwao. Ilimbidi aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan kuingilia kati na kupatanisha Raila na Kibaki katika kile kilichojulikana kwa mara ya kwanza nchini kama serikali ya mseto. Raila aliteuliwa kama waziri mkuu. Raila alirejea kinyang'anyironi kwa mara ya 3 mwaka 2013, mara hii dhidi ya Uhuru Kenyatta. Uhuru akashinda uchaguzi huo kwa 50.5%, huku Raila akipata 43.7% ya kura. Mheshimiwa Raila akatafuta hifadhi mahakamani, lakini mahakama ikaidhinisha ushindi wa Uhuru. Kwa mara ya 4 Raila alitifua kivumbi debeni mwaka 2017. Mara hii kushindwa kwake kukaongeza kurasa kwenye daftari za historia baada yake kupinga matokeo katika mahakama ya juu. Ushindi wa Uhuru Kenyatta ulifutiliwa mbali na uchaguzi mpya kuagizwa kufanyika katika siku 60.